Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania, ili nikaweze kukuonyesha picha halisi kwa yale ambayo yanaendelea sasa hivi. Taharuki imeweza kutanda na Tanzania haikaliki baada ya ofisi ya Rais Samia Suluhu Hassan kuchomeka. Vile tunajua katika taifa la Tanzania, kiongozi ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi ukipenda CCM sio mwingine ila tu ni rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, kumaanisha afisi zote za chama cha CCM, yule ambaye anasimamia afisi hizo zote sio mwingine ila tu ni Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kulingana na kile ambacho tumeweza kushuhudia, kuna picha ambayo imeweza kusambazwa ama kuchapishwa katika mtandao kupitia mwanaharakati katika taifa la Tanzania anaitwa Hilda Newton Chadema. Ameweza kuweka picha na kuchapisha kwa kusema ya kwamba ofisi ya CCM vile inateketea kwa moto. Akaandika ofisi ya CCM yateketea kwa moto Geita, kumaanisha ofisi hii ni ya Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kumaanisha wakati tunasema ya kwamba rais amechomewa nyumba ambayo amechomewa ni ofisi ya chama cha CCM kwa sababu yeye ndiye msimamizi, yeye ndiye kiongozi wa chama hicho. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Ofisi ya CCM ambayo kiongozi ni Rais Samia Suluhu Hassan katika eneo la Geita imeteketea kwa moto, yani imechomeka. Kufikia sasa, kulingana na ripoti zile ambazo zimefika katika meza yetu ya habari, ni wazi kwamba hamna yeyote ambaye anaelewa ikiwa ofisi za CCM Geita ziliweza kuchomwa au ziliweza kuteketea zenyewe. Kwa hivyo ni uchunguzi ambao unaendelea ili kujua ukweli halisi wa mambo. Cha kushangaza zaidi ni kwamba wakati maovu ama mabaya yameshuhudiwa katika serikali, tunashuhudia katika mitandao ya kijamii wa Tanzania wakiendelea kusherekea jambo ambalo halistahili kusherekewa. Hii inamaanisha nini? Tumeona wengi wakisherekea vile ofisi hizi za CCM za Samia Suluhu Hassan zimechomeka, wengine wanafurahia huku wakisema Mungu amejibu maombi. Ikumbukwe ya kwamba hivi majuzi tu wakati maafisa ama jeshi la polisi liliweza kuhusika kwa ajali, tuliweza kushuhudia baadhi ya Watanzania waliokuwa katika eneo lile wakisherekea, wengine hawakuwa na shughuli ya kutoa usaidizi kwa jeshi la polisi baada ya kuhusika kwa ajali, jambo ambalo liliweza kusababisha waziri wa usalama wakati huo Simbachawene, wakati alikuwa anazungumzia askari, akawaambia lazima tuunde uhusiano mwema kati ya wananchi ama mwananchi wa kawaida na sisi katika kitengo cha usalama, ili uhusiano uwe ule ambao unapendeza. Hata wakati unapopata shida, hamna yeyote ambaye anasherekea. Akasema lazima tujitenge na masuala ya kamata, yaani kuwakamata wananchi bila hatia. Matamshi hayo baadaye tuliweza kuyaona yakisababisha makubwa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuamua kumsimamisha
kazi waziri yule ambaye alikuwa anasimamia wizara ya usalama. Kumaanisha serikali ya sasa haikuwa inataka mambo kama hayo, kuzungumzia mambo ya kamata bila hatia, lakini yeye angetoa usaidizi kwa vyombo vya dola ili kujenga uhusiano mwema kati ya mwananchi wa kawaida na vyombo vya dola ili kuleta picha ambayo inastahili ya kibinadamu. Juzi tu tuliweza kumwona mbunge wa viti maalum katika taifa la Tanzania kupitia chama cha CCM anaitwa Halima Nassar aliweza kuaga dunia. Baada ya kuaga dunia, tuliweza kupita katika mitandao ya kijamii, tukaona baadhi ya Watanzania wakiendelea kusherekea kifo, na kifo hakistahili kusherehekewa. Kifo hakina upisho ama hakipishi wakati kinaingia. Tukaona baadhi ya Watanzania wakisherekea kwamba mbunge wa CCM wa chama cha Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuaga dunia. Kumaanisha wakati maovu yanaendelea kutendeka katika taifa la Tanzania, kuna baadhi ya wale ambao wanaendelea kusherekea. Hii picha inamaanisha nini? Serikali ambayo ipo mamlakani inazidi kulaumiwa. Serikali ambayo ni ya Samia Suluhu Hassan bado haijakubalika kwa wananchi. Kwa nini? Wakati uchaguzi uliofanyika 29 Oktoba mwaka jana, tuliweza kushuhudia Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema akizuiliwa kuwania kiti cha urais, na sasa hivi amevunja rekodi kwa mwanasiasa ambaye amewekwa kwa jela pasipokuwa na hatia, ingawa ameshtakiwa na kosa la uhaini kwa muda mrefu kufikia sasa. Mpina wa chama cha ACT Wazalendo na haya aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Haya ama picha hizi mbili za Mpina na Tundu Lissu ziliweza kuunda picha ambayo haitaki Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa mwanasiasa maarufu ambaye alikuwa kwa debe katika uchaguzi, na baadaye tukashuhudia tume ya uchaguzi ikimtangaza kuwa mshindi baada ya kumiliki kura ambazo hazijulikani zilitoka wapi, kwa sababu wakati huo watu walikuwa wanaandamana hapa na pale kuchoma moto barabarani. Lakini tukaona akitangazwa kuwa mshindi kwa kura milioni 31.7. Kumaanisha yale ambayo yaliendelea pale hakuna yeyote ambaye anaelewa. Mtandao ikazimwa Tanzania. Vile tume ya uchaguzi iliweza kupokezwa matokeo ama majibu ya kura kutoka maeneo mbalimbali, hamna yeyote ambaye anaelewa ni kivipi hayo yaliweza kufanyika katika taifa la Tanzania, kwa sababu kulikuwa na internet blackout in Tanzania. Kwa hivyo picha hii kumaanisha wakati maovu yanapofanyika serikalini watu husherekea, inamaanisha uongozi wa Samia Suluhu Hassan bado haujakubalika, na ni vile wanasema kama ingewezekana wapate kiongozi tofauti, lakini baada ya yeye kuapishwa atakuwa rais kwa miaka 5 ijayo. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here once you are. Then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload and review the clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded and reviewed the clip to watch. Remember to share our content always on our WhatsApp groups, never on Facebook, and that's the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.